ikapata kibali machoni pake. Naomba Kenya ikapata kibali. Ninajua corona imeteka nyara mataifa yaliyo na nguvu. Lakini kile Kenya tunahitaji tukapate kibali, tukapendeze Bwana. Anayeweza kutupea amani katikati ya maandui. Maandiko inasema ya kwamba, nataka nisome kitu ya kwanza inayosema akainua kichwa ya Yekonia mfalme wa Yuda akamtoa gereza. Jambo ya kwanza, akainua kichwa cha mfalme wa Yuda anaitwa Yekonia, akainuliwa kichwa akawa na usemi katika nchi ya mateka, akainuliwa kichwa akawa na authority katika nchi ya mateka. Naomba wewe unayenisikiza, hata kama uko kwa shida ya aina gani, Mungu ainue kichwa chako, uwe na usemi katika hiyo shida, uwe na usemi katika hiyo jangwa, uwe na usemi katika hiyo janga, uwe na usemi katika hiyo tisho. Yekonia akiwa mateka katika nchi ya Babiloni, maandiko inasema yule mfalme aliyetawala Ifo Merimdeki akapata kuinua kichwa chake. Wafalme wengine walioshikwa mabusu, wale wengine, hakuna mwingine aliinuliwa kichwa, but mfalme wa Juda akainua kichwa chake na akamtoa gerezani. Sikia hiyo maneno, nataka tuende word by word. Maandiko inasema namna gani? Maandiko inasema hivi, akamwinua kichwa cha Yekonia mfalme wa Yuda akamtoa gereza. Wapi ya pili, akamtoa gereza. Mahali ambao pengine kulikuwa na chawa kwa hiyo gereza, huyu ni mfalme wa Yuda. Taifa ambaye Mungu alisema, taifa ambaye Mungu alipenda, taifa ambaye Mungu alichagua, taifa moja katika taifa 12 za Israeli, taifa ya Yuda, kabila ambayo Mungu alipenda, mpaka Yesu Kristo mwana wa Mungu akasaliwa katika hiyo nyumba ya Yuda. Ndio maana anaitwa simba wa kabila ya Yuda. Yekonia akatoka gerezani. Kenya tunaweza toka katika tisho ya corona. Tunaweza toka katika tisho ya kansa. Mungu akiinua taifa, Mungu aliinua kichwa cha ufalme. Hiyo ni kuonyesha authority. Kwa nini Biblia inasema akainua kichwa? Maana mimi nina hakika mfalme hapo na akainua kichwa chake. Hii inaonyesha he gave him authority more than other kings. Although he was a captive, hata ingawa alikuwa mateka, lakini akawa na usemi katika nchi ya mateka. Kenya tunaweza kuwa na usemi katika mazingira kama haya. Tunaweza kuwa na usemi. Sikia wewe ambao unasema umefinyiliwa na wachawi, umefinyiliwa na magonjwa, umefinyiliwa na laana za ukoo, unaweza inuliwa kichwa chako katika hiyo kabila ambao watu wanakufa mapema. Bwana ainue kichwa chako. Na neno la pili linatuambia akamtoa gerezani. Geuia mtu mwambie toka kwa hiyo gereza. Paulo na Sila waliomba, wakamsifu Mungu. Hii ni kinyume, maana si kawaida mtu ameshikwa gerezani na anaomba na anasifu. Hapa si mahali pa kusifu. Paulo na Sila wakasifu. Wapendwa, wakati ule wa kusifu Mungu sio wakati wa kusifu corona. Corona isipate zaidi ya Yesu.
Yesu atajwe mara nyingi tena. Yesu apewe sifa. Yesu ainuliwe. Yesu atangazwe. Anaweza kwa kunyamazisha. Anaweza kwa kupeana njia mahali hakuna njia. Anaweza kwa kuinua kichwa cha mwanadamu hata akiwa kwa mateka, akiwa kwa shida, akiwa kwa kilio. Mungu akainua kichwa cha mfalme wa Yuda. Gaudia aliye karibu na mwambie Mungu ainue kichwa chako. Uwe na usemi mahali wengine hawana usemi. Unene mahali wengine wamenyamaza, maana ameinua kichwa chako. Amekupa uweza na nguvu na mamlaka kukanyanga juu ya nyoka na juu ya nge na nguvu zote za giza, na hakuna kitu kitakudhuru kwa njia yoyote. Nothing shall hurt you by enemies. Can somebody say nothing? Sema natangia kijate, nothing shall hurt me by enemies.